What's up, guys? My name is Nicky Big Fish, and I'm here hanging out with this guy. What's your name? Hello, Niaje. So, we're going to challenge hapa kidogo. Sijui kama uko tayari. Can you call your mom? So, we want to see. Eka loudspeaker basi. Hello, how are you? Hi. Huyu tumemshika kwa sababu ya hakuwa na mask. Na amesema wewe ndio atakupigia. Sasa mtampata in Australia. Mtampata in Australia kwa sababu tuko kazi. Ameniwachia simu kwa OB station, kwa station hapo kwa reception. Wewe yetu umeweka ndani. Wewe tumeka ndani, wewe hizi toka. So mumpate tunampeleka in Australia. Officer. Msaidieni hiyo bairo. Hiyo bairo mbili. Leta hiyo. Leta hapana, hiyo blue. Wewe. Tusipotezane wakati. Madam. Tusipotezane wakati, mkuje in Australia. Ati? Sawa. Ndio nasema kuja in Australia, ati huyu tumemalizana na yeye. Hiyo kesi imeisha. Ati? Hata mimi nimeongea na yeye. Ah, cheka yeye ndani. Hawezi. Nitie, wewe ngoja. Nitie kijana kwa na kofia. Wewe kijana kwa na kofia, wewe tumeweka kwa hiyo ni cell gani, officer ni gani? 3 ama 1? Ndio. Hello babe. Hello babe. Nimeshika hapa hivi. Toka hapa. Mkuja in Australia. In the next 1 hour mkuja hapa. Huyu aweze ongea na simu. Hii tumemaliza kesi, sawa? Haya. Utaongea na mimi kwa namba utatumiwa kwa simu nyingine. Mtume 15,000 ndio tumtoe. Huyu anatoka na 15,000. Hata ni direct. Nakuja. In Australia. Wana waikisha uache, sawa? Wana waikisha uache. Hata wana waikisha niache. Uache usikuje. Nakuja. Sasa unaongea na Nicky Big Fish na leo tunaku prank. We got you. Tumekunasa. Aya, pole. Tumekunasa leo, pole. Aya, sawa. Uko sawa lakini? Tukonae tano tukamua tukukunase leo. Pole.